Huu mchezo wa ombaomba nimeupenda, tuondoke. Ombaomba wawili walikuwa wamekaa kando ya barabara huko jijini Roma, Italia. Mmoja alikuwa ameweka msalaba mbele yake, mwingine ameshikilia nyota ya Daudi. Watu wengi walikuwa wanapita, wanatazama ombaomba hao, lakini walikuwa wanaweka pesa kwenye kofia ya ombaomba aliyekaa ameshika msalaba tu. Papa alipita mahali hapo, lakini alisimama baada ya kuona umati wa watu wakimpa pesa ombaomba mwenye msalaba huku wakimwacha yule mwenye nyota ya Daudi. Papa alimwonea huruma. Hatimaye, Papa alimfuata mwombaji mwenye nyota ya Daudi na kumwambia, "Rafiki yangu, bado hujaelewa tu. Hii ni nchi ya Kikatoliki, pia mji huu ni kitovu cha Ukatoliki. Watu watashindwa kukupa pesa kama utaendelea kushika nyota ya Daudi, hasa unapokuwa umekaa karibu na ombaomba ambaye ameshika msalaba. Kwa kweli, wanaweza kumpa yeye pesa nyingi tu kwa kukukomoa." Ombaomba mwenye nyota ya Daudi alitabasamu na kumgeukia yule mwenye msalaba na kumwambia, "Umemsikia Papa, anadhani anaweza kutufundisha misingi ya biashara." Mwisho. Wanamizengo wanasema akili mtu wangu. Menafurahi kukuona mwanafamilia wa Munich Sipiki ukiendelea kufurahia stori zetu. Usisahau kushare na kulike pia ili kupata mastori matamu kama haya, subscribe chaneli yetu.